Mambo vipi mpendwa mtazamaji, karibu kwenye channel ya Foodlovers. Leo nitakufundisha namna ya kubadilisha kiporo cha wali kuwa pilau nzuri tamu kabisa, na hakuna mtu atakayeweza kugundua kama ni pilau ambayo sio fresh. Nitakufundisha kwa namna mbili. Kwanza kabisa ni pilau ya nyama kama hivyo, na pili itakuwa ni pilau ya nazi kama hii hapo. Kwa kwanza kabisa, mahitaji yetu kwenye pilau ya nyama ni kiporo cha wali kama hicho cha kwangu nimetoa kwenye freezer. Bado kimeganda kabisa, kiyeyuka. Nyama ni nusu kilo, supu ya nyama, viazi mviringo nimevikata nusu nusu. Hapa niko na carrot, hoho, kitunguu maji, niko na njegere ni mbichi kabisa kama zinavyoonekana hivyo. Alafu hii ni mchanganyiko wa kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligiliani, na hapa niko na kipande cha limao. Viungo nitakavyotumia ni pilau masala kama hii pamoja na garam masala. Kama huna garam masala unaweza kutumia curry powder, haina tatizo, au kiungo chote cha pilau ambacho unapendelea. Weka mafuta kwenye sufuria, atakapopata moto utaweka kitunguu na kukikaanga mpaka pale kitabadilika rangi na kuwa na rangi ya kahawia kama hivyo, na kisha utaweka nyama. Kisha nyama ambayo imeshachemshwa na ikawa imeiva vizuri, halafu utaweka pia viazi mviringo kama hivyo, na utaanza kuvikaanga hivi vitu vyote kwa pamoja mpaka pale ambapo nyama pamoja na viazi mviringo vitaanza kubadilika rangi na kuanza kuwa vimeiva kama hivyo. Kisha utaweka hiyo kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligiliani. Mimi nimeweka soy sauce ili pilau yangu iwe na rangi nyeusi iliyokolea. Kama upendelei sio lazima uweke soy sauce. Kisha nimeweka mchanganyiko wangu wa viungo ambavyo ni pilau masala pamoja na garam masala. Kama una garam masala, pilau masala peke yake pia inatosha. Na kisha nikaweka njegere. Weka supu ya nyama ambayo ni kiasi kidogo, usiweke nyingi sana kwa sababu unapaswa ukishamaliza kuichemsha mchuzi huo umeisha, isibakie mchuzi mwingi kwa sababu viazi pamoja na njegere ni vibichi. Kwa hiyo utachemsha kwa dakika 8 mpaka 10 ili viweze kuwa vimeiva vizuri. Hakikisha mchuzi unaobakia ni kama huu hapa unavyoonekana kwenye video, na viazi na njegere vimeiva. Kusiwe na mchuzi mwingi, yani uwe ni mchuzi tule mzito mzito ambao umebaki kidogo sana kwenye sufuria yako. Kisha utaweka carrot na hoho, unaweza ukazikata kwa shape yote ambayo utaipendelea, na kisha utaweka kiporo chako cha wali kama hivyo. Halafu utaweka maji ya limao, nimetumia nusu ya limao, na kisha nimeweka chumvi kiasi kwa sababu nyama, njegere pamoja na viazi sikuwa nimewekea chumvi. Hakikisha unachanganya vitu vyote vizuri kabisa ili wali wote uweze kupata rangi nzuri ya viungo, ubadilike rangi na kuwa kama hivyo kama pilau. Na kisha kwa moto wa chini kabisa utaupika kwa dakika 15 mpaka 20. Hakikisha unapika kwa moto mdogo sana ili usiungue, na unakuwa umepata pilau nzuri kabisa kama hivyo. Pilau ya nyama ni kwa kiporo cha wali, lakini ina ladha kama vile ni pilau fresh ambayo imetengenezwa siku husika, na ni pishi zuri sana, natumai utalifurahia. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kubonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Pilau yetu ya pili hii hapa. Pia unaanza kuweka mafuta kwenye sufuria, kisha utaweka vitunguu maji kama hivyo, na utavikaanga pia mpaka pale ambapo vitakuwa vimeanza kubadilika rangi, na kisha utaweka kitunguu saumu na utavikaanga kwa pamoja mpaka pale vitakapoanza kuwa vimeiva. Kisha utaweka pilau masala kama hivyo, na hapa nimetumia binzari nyembamba au kwa jina jingine jira. Utavichanganya pamoja na kuendelea kuvikaanga mpaka pale ambapo viungo vyako vitakuwa vimeanza kuiva, yani vitakuwa vimeanza kubadilika rangi na harufu yake utakuwa umeanza kuisikia. Kisha utaweka tui la nazi. Mimi nimetumia nazi ya pakti zile za dukani, nimeweka pakti 2, na unachanganya katika viungo vyako na unapika kwa dakika chache, dakika 3 mpaka dakika 5 kama hivyo, ili viungo viweze kuiva vizuri na viweze kuchanganyika pamoja na tui lako la nazi. Kisha nikaweka hoho, nimezikata mfumo wa box kama hivyo, na kisha pia nikaweka carrot. Hivi ni vitu vizuri sana kwa ajili ya kulemba pilau yako. Na kisha nimeweka
vipande vya korosho. Sio kitu ambacho ni cha lazima, lakini ni kitu kizuri kama unapenda. Unaweza kutumia pia karanga, na kisha nikaweka kiporo cha wali, halafu nikaweka maji ya limao. Usiache kutumia limao katika kubadilisha kiporo kuwa pilau, kwa sababu inasaidia sana kuifanya pilau yako ionekane ni kama vile iko fresh. Inachangamsha pilau, pilau inakuwa na ladha nzuri, pilau inakuwa na ladha tamu. Ni ngumu sana mtu kujua kama umetumia kiporo cha wali. Kisha changanya vizuri mpaka pale ambapo wali wako wote utakuwa umechanganyika na viungo kama hivyo. Alafu utaufunikia. Pika kwa moto wa chini kabisa, moto mdogo, kwa dakika 20 mpaka 30, mpaka pale ambapo pilau yako itakuwa imeiva na iko tayari kama hivyo. Hata ukionja ladha yake itakuwa ni fresh kabisa. Na tumai baada ya hapa utarudia tena kutupa kiporo kama kimebakia kingi, aidha nyumbani au kwenye biashara, kwa sababu unaweza ukakibadilisha na ukapata pilau yako nzuri kabisa kama hivi ambavyo nimekuonesha. Share video hii na marafiki zako ili wao pia waweze kujifunza. Usisahau kulike video hii, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pilau ya nazi huwa ni nzuri sana, inanukia vizuri kama hivyo na ina muonekano mzuri. Kwa hivyo siku nyingine utakapojikuta na kiporo cha wali na hutaki kurudia tena kula wali, basi unaweza kubadilisha ukawa pilau.